موقف يا مؤمن iwe ile موقف ambayo ameambiwa mtume sallallahu alayhi wasallam wakati watu walipokuwa wanamfanyia zukhria wanamchezea shere upande huu mushrikina upande ule mayahudi huku wanafiki kule wale wasiokuwa na imani mina kufar kila mmoja anatoa aina yake ya istihza na aina yake ya shere kumchezea mtume sallallahu alayhi wasallam na waumini na wale sahaba walioamini pamoja naye Allah subhanahu wa ta'ala anampa jawabu mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia fasda bima tu'mar kita ya rasulullah uendelee usimame imara kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha endelea kueneza uislamu endelea kueneza tauhid endelea kufundisha mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuonesha watu haki iko wapi hii ndio kazi ambayo sisi waislamu leo tunatakiwa tuendelee kuifanya ayuha al-ikhwah